Wewe babe unatoka wapi? Eh? Unatoka? Si nimetoka kutembea. Kutembea, unarudi ukipea mtoto wangu hapa coins. Sasa hata nisimpee kitu. Wenye umetoka hapa nimesweat na mimi wasi sweat ovyo ovyo. Unajua mimi wasi sweat ovyo ovyo. Kwa hivyo? Ni nani ulikuwa unapatia pesa ndio nika sweat? Pesa gani? Siwezi kuwa na sweat bure. Kuna mwanamke umetoka kupatia pesa wenye umetoka. Ni nani huyo? Sasa unataka kuniambia ukisweat mimi mahali nilikuwa napeana pesa, si ndio? Si ndio. Mimi na zakatu hivi ni sweat bure. Eh? Kwani mimi ni kuku? Hii ni kama ni wazimu hii. Sasa nikuulize. Pesa na wewe kusweat zinaingiliana wapi? Ulikuwa unapatia mwanamke pesa ndio nikasweat. Umesikia? Umetoka hapa na pesa ngapi? Mimi hata sikumbuki nilikuwa na pesa. Hebu pesa umebaki nayo tupige hesabu umenunua nini na nini? Lakini sasa ni mateso gani? Mimi najua ulitoka na pesa. Si mtoto nimempea 40 bob. Unapea mtoto wangu 40 bob. Sasa ulikuwa unataka nimpe. Ulitoka hapa na ulitoka hapa na 700. Hebu nione umebaki na pesa ngapi. Sasa ndio hii 250 na hii 40 bob so ni 290 minus 700. Hiyo hata mimi sijui ni ngapi. Unaona babe umepea mwanamke 500. 500 gani? Kama sasa hivi umebaki na 250 na umepea mtoto 40. Na ulikuwa na 700. Si unaona kuna 500 umepea na hiyo hesabu hata. Hapana babe, kwa sababu wewe mimi nilisoma. Na najua hesabu vizuri sana especially ya pesa. Hesabu hiyo ni kama ulipata D ama D minus hata C D minus. Hata nipate E bora najua kuhesabu pesa bro. Umepeana 500. Umepatia nani huyo mwanamke ni nani? Hii hata ingekuwa nimepeana 500 ningekuwa nimebaki na 200. Usinipigishe hesabu hapa. Sasa imebaki na 290. Sasa hata si 500. Hata 500. Kwani ni ngapi ama kwanza hata ni 510. Ni 510 unaona? Ni 510. Umepatia nani hiyo 510? Mimi hata sasa nisikule okay, kitu kwa barabara nisinunue kitu. Hakuna smoke ya 510. Wewe mwenye hata ukulagi chipo. Eh? Mturani 10-10. Unaweza kuwa umenunulia nani mtura ya 500 wewe? Next time utatoka hapa ni sweat. Nisikize na usikize vizuri. Ukitoka hapa siku nyingine na ni sweat. Hata usijaribu kurudi hapa. Enda na huyo mwanamke. Muspend hiyo 500. Usiwahi jaribu kurudi hapa. Lakini sasa babe surely. Hii kusweat yako na pesa zinaingiana aje? Nimekwambia mimi si kuku. Nikisweat there is a reason. Unataka kuishi kwa nyumba na amani? Ama uko na mpango mwingine? Ini 2024. Hapa sita kubembeleza. Ni pesa ngapi umepeana? 510, si ndio? Ndio ama hapana? Ni karibu hapo lakini hata. Exactly. Lakini si kupea mtu. Hii ni pesa tumekula na marafiki zangu. Leta hiyo balance. Shika. Angalia kwa mfuko kama kuna nyingine. Hakuna kitu kingine kwa mfuko. Pini yako ni? Hebu sema pini ya bank. Lakini sasa bank sasa inaingiana. Sema pin ya bank. 0207. Ah, sawa, asante. Unaweza toka hapa sasa. Tokena na mwanamke. Sita mind. Nyata nimekasirika na hii.